Bwana asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni utapeli mtubu. Binti moja aliletwa pale Dar es Salaam pale kijiji. Bwana ndio maombi. Anacholewa kutoka Ifakara. Ana ujauzito wa miezi 17. Ujauzito wa miezi 17. Tumbo liko huko. Binti anashinda hata kutembea, uzazi wa pili huo. Anashinda hata kutembea, kaleto. Wamekwenda waganga 52 wa kienyeji. 52 wa kienyeji. Wewe si mwanafunzi tu. Viganga vingapi umeenda umeenda kwa guru viganga vingapi? Pengine kimoja tangu nazaliwa, viwili au vitatu. Mwenzako ameenda kwa waganga kienyeji 52 ili aweze kujifungua na hakujifungua. Mganga wa 52 akamwambia, mwanangu, tafuta mtu anayeombea. Hii mtu atatoki. Yaani inamshikilia yule binti. Yaani mkubwa miezi 17. Mmoja akanipigia simu jana yuko Bukoba, anasema mchungaji, naomba uniombee na ya uzito, nimepita siku 40 ngapi sijui. Nikamwambia roho siku tu. Mchana anapita miezi 12, miezi 17. Akaletwa kwangu. Tukaomba siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Roho Mtakatifu akaniambia, mwambie huyu binti, humo ndani ya tumbo kama kuna binadamu atatoka binadamu. Kama hakuna binadamu, hilo tumbo litayeyuka. Siku ya tatu, uchungu. Akapelekwa Mbagala. Mbagala wameshindwa, akapelekwa Temeke. Temeke amekwenda kuzaliwa bonge la mtoto wa kiume. Hivi ninavyozungumza hivi, amepewa jina la kwangu, Edson. Mtoto. Lakini amekaa miezi mingapi? 17. Kulikuwa na mtoto. Lakini mtoto alishikiliwa. Na waganga 10 na waganga 52 wameshindwa. Sasa siku hiyo amekuja, baada ya siku 5 alikuja na mamake mzazi. Wakamleta yule mtoto, kale katoto. Tumekashuhudia mpaka tumekashika mpaka pale kwenye ibada. Sasa tuko ofisini. Nikamwambia hebu mpigie huyo mganga aliyekwambia atafuta mchungaji wa kuombea. Mpigie simu. Una namba yake? Nasema ninayo. Mpigie simu. Akapiga simu. Nikamwambia weka la usiku. Akamwambia yule binti amejifungua mtoto wa kiume. Nikasikia yule mganga kijiji anasema, "Lo, jamani, Mungu mkubwa." Na wale wali wao. Hata yeye mwenyewe amekiri kwamba Mungu mkubwa. Bwana asifiwe. Majaribu, kila mtu hapa amejaribiwa lala kwake. Je, tutashinda vipi hata kama tunapita katika majaribu? Tunashinda vipi? Je, tuishie kwa waganga kienyeji? Tuishie kuacha ibada? Tuishie kutokuja kanisani? Tumsahau Mungu? Tumwache Mungu? Tufanyeje? Mimi naye zungumza, nimepita. Usinione hivi, nimepita. Nimekaa hospitali mimi miaka 3. Niko kitandani miaka 3 pale mwembe. Nimefanyia operation ya mguu mara 5. Siko manena. Nimepewa nusukaputi mara 6. Siku nyingine nimepelekwa pale mwingine pewa nusukaputi mguu haujaunga. Naamka saa 3, naamka saa 11 na papasa mguu haujafanyiwa operation. Mara 5 huu mguu nimefanyia operation mara 5. Wamevunja, kumbe mguu bwana huku unakuwa kama kipanya cha kuku hivi. Kimekaa hivi kama kipanya cha kuku. Wameuchomoa mguu. Wakaanza na moja. Huu mguu ulikuwa hivi, nilipata ajali mbaya, mguu ulisagika. Hivi mpaka sasa hivi hapa chini hapa natumia chuma. Hapa walifunga chuma kutoka hapa mpaka hapa kwa ndani. Unanielewa? Nimekwenda kule Kibaha kwa daktari mmoja anaitwa Daktari Baki. Amekwenda amesahau gozi ndani. Amefanya operation gozi ndani akanisahau. Adua ananifuatilia mpaka kule.
Gozi limekaa ndani miezi mitatu. Gozi huwa halionekani, hata upige x-ray halionekani. Linaozesha tu. Mpaka leo hapa nakwambia nikifungua hizo wali kuna shimo hapa. Manake palioza, palioza, palioza. Tumekwenda kufanya kusafisha Muhimbili mpaka walichoka. Tumekwenda Temeke mpaka wamechoka. Manesi wakaanza kuletwa pale nyumbani mpaka wakachoka. Wakamuelekeza mke wangu na akafanya dressing mpaka akachoka. Nikaanza kufanya dressing mwenyewe. Siwezi kuvaa suruali, siwezi kuvaa chochote, navaa kitenge tu. Usaa unatoka hujawahi kuona. Mguu umeoza. Katoka mtu mmoja kaonyeshwa kutoka Dodoma. Katika maombi yake kaonyeshwa kwamba kuna mtumishi mmoja yuko kijiji. Nenda kaomba naye. Amefika, amekuja kuomba na mimi, kinatoka kiuzi kinachomoka hivi. Nakimbizwa kibaa. Wamekwenda wamefanya operation. Bakuli nzima ya usaa unatoka. Ule usawa wakuli nzima palioza, ndio maana nikwambia pana shida. Huu mguu mfupi huu na vaa kiatu cha kuongezea. Mataifa na mataifa takuta mtu anayevaa kiatu kama hiki. Hakuna duniani. Ni mchungaji nani? Mchungaji mimi. Kiatu cha kimataifa hiki. Nani anayevaa hapa kiatu kama hiki? Kingine kirefu, kingine kifupi. Na watu wanafikiri kwamba nikitembea nafikiri je, jamaa anadundika na kama na nyoto vile anatembea kwa maringo vile. Sio kwa maringo, nimepita. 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 Miaka mitano tangu 98, 99, 2000, 2001, 2002 ndio nainuka naweza kuhubiri tena. Jaribu. Leo naweza nikasimama mpaka nikaruka. Bwana alikuwa pamoja na mimi. Ametia nguvu. Nimepita hata kama jaribu limekuwa kubwa kiasi gani la miaka mitano kukaa. Nimetumia magongo ya kupachika hapa. Miezi 12 natembea. Miezi 12. Kila kitu kidandani. Mami ngineme hata mke wangu nikimpata kukuchwala uchwala mke angekuwa nisha kimbia sini. Nisha kimbia sini. Kuli kudumi. Hadeko kudumi. Miezi 12. Sio mchezo. Wanawake wavumilivu kweli kweli kuliko hata wanaume. Kabisa. Tuwapigie makofi kwa wanawake. Wanaume nani ambaye anataka kuvumilia hivyo? Wapo wachache. Kama kina macho labda. Nani anataka kuvumilia hivyo? Mara kapiga misele, mara kafanya hivi, mara kaingilia huku, si mara wapi sijui. Oh kazi, oh sijui nini na nini sijui kai. Usione tuko hivi, tuko mafia, tumepita. Usione tunasimama hivi, tunapiga injili, tumepita. Tunahubiri injili ya kimataifa, tumepita. Na Bwana ametupitisha. Na hata leo tunapiga injili mafia. Bwana mpenda sana Yehova. Mungu Bwana mpenda sana. Mungu ni mwaminifu. Atakuwa mwaminifu hata kwako. Hapo kajaribu nikupita akalingani na mchungaji mgeni. Hilo jaribu linalopita kwenye ndoa halilingani na mchungaji mgeni. Hilo jaribu linalopita kazini kwako halilingani. Mtegemee Yehova. Bwana atakuwa pamoja na wewe. Atakuvusha hata kama ni jaribu gumu kiasi gani. Atakuvusha. Mimi walikuwa nafanya operation kwa nguvu mwaka. Na ndio maana nilichukua miaka mingi. Mguu unaunga. Halafu tena mwaka mwingine wanakuta mguu umepishana, wanavunja.